kampotezea. Kampotezea tu akaendelea na kibali. Anaona huyu hapa mtiti wake ndio kwa sawa kitoto. Anaweza hata akafa. Au kama haja anaweza hata kumjua. Mia bana. Barabara ni ya kwetu, nyinyi mmefuata nini huko? Wote bana, tuna kama wanga. Kwato na hiyo rangi. Rangi ni kubando na kwa mzee. Lakini yule kama yule mwenye ile rangi nyeusi ni dume. Na dume.